Karibu. Mambo? Da, poa, sijui. Namshukuru Mungu. Niko poa. Nilikuwa na shida na wewe. Hakuna tatizo lolote maana naona asubuhi asubuhi. Karibu. Karibu. Asante. Majaliwa. Kuna kitu nataka nikuambie ila kabla sijaongea. Samahani. Bila samahani. Najua ni kitu ambacho katika mila na desturi zetu za watu za Kitanzania mwanamke afai kuongea kitu ambacho anaweza kuongea. Majaliwa, naomba pokea hisia zangu. Ni muda mrefu sana nimekuona na nikawa nakupenda. Ila nikaona nisiumize moyo wangu na kuitesa nafsi yangu. Bora nije moja kwa moja nikuambie. Majaliwa, nakupenda. Nanipenda. Kweli haujakosea. Lakini sehemu uliopeleka hisia zako, wala sina mafikirio na wewe hata kidogo. Kwani unasema hivyo? Kwani mimi sio mwanamke ambaye naweza kuwa na wewe? Au sio mwanamke chaguo lako? Unapaswa kuwa na mimi. Na ni mwanamke mzuri tu. Lakini ukweli ni kwambie tu, sijawahi kufikiria kuwa nitakuja kuwa na wewe. Na kingine kwamba hata hisia zangu hata kidogo hazijawahi kufikiria kwamba nitakuja kuwa na mwanamke Ashura. Kikweli kwamba sikupendi. Majaliwa, usiseme hivyo. Naomba upokee hisia zangu. Nakupenda kutoka moyoni. Na sijaona mwanamume mwingine zaidi yako. Nikwambie kitu Ashura. Katika mila na desturi za Mtanzania ama za sisi Waswahili, uliona wapi mwanamke akamtongoza mwanaume? Sijawahi kuwa na miamko ya kuhitaji kuwa na wewe kimahusiano. Kikweli sikupendi. Usije ukajiumiza kichwa kwangu mimi. Kweli? Majaliwa, samahani, usinifanyie hivyo. Nakupenda. Sikupendi. Unaumiza moyo wangu. Hebu sikia. Naona kumekucha. Na makucha yake. Naomba uende. Majaliwa, hivyo unavyonifanyia hata Mungu apende. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu inahusiana vipi? Sina hisia na wewe sasa. Kwa mimi nimekosea kukupenda. Haujakosea, uko sahihi, lakini sasa hisia mimi na wewe hazipo. Naomba uende. Nenda. Penda nao. Yaguaje? Ah, safi. Niambie kaka. Safi, yaguaje. Safi, niambie shume jambo. Safi mambo. Wapi size? Ah, mguu huu ulikuwa unakuja kwenu. Nimemshia mmoja. Ah, ni kweli ujue. Kikubwa kwamba hatujapishana. Yaani kama ningekuwa nimepita njia nyingine na nyie mmepita njia nyingine, hapo tungepishana. Kama Mungu tu. Mhm. Ah, tatizo nini? Tatizo ambalo liko hapa sio tatizo kubwa sana. Kikweli kwamba brother mimi ni na safari. Safari ya wapi tena? Natakiwa niende mjini kwa sababu nimepata kibarua. Kwanza hongera sana kwa kupata kazi. Ni jambo zuri pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kujitafutia. Ndio. Sisi acha tutumikwa walinzi wa kijiji. Tushakubaliana na hii hali. Amna, yote ni changamoto ya maisha. Kwamba naenda kutafuta lakini najua kwamba mimi nitafanyaje? Nitageuka.
sio kwa lengo labda ya kwenda kufanya nini au labda nafikiria kitu kingine. Kinachonipeleka ni kazi. Na mjomba ndo ambaye ameniita kule. Basi sawa, haina shida. Kila laheri, safari njema. Ila ukumbuke kwamba unaenda katika miji ya watu kuzaliwa wewe kule. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Na sisi vijana na vijana maji ya moto siku zote. Kwa hiyo tunahitaji tutumie akili nyingi, hekima na busara ziweke mbele, alafu hasira ziweke nyuma. Na hisi hapo unaweza kufanikiwa. Mdogo mkubwa mheshimu. Sawa, nimekuelewa kakaangu. Na mimi nitakuongezea shemeji. Mimi nakutakia safari njema. Pia nakutakia mafanikio mema, ukafanye kazi kwa bidii. Ukumbuke kilichokupeleka mjini. Kwamba ni nini? Sawa, nashukuru shemeji yangu, na kiukweli kwamba nitasikiliza hayo mlokuwa mmeniambia. Kwamba nizingatie heshima, nizingatie kilichonipeleka. Ah, sasa sisi nyumbani hatupo. Tunaenda zetu huko kijijini. Sasa na mimi huko nakwenda kufanya nini? Basi tuondoke. Ah, sawa. Kaka Ibra, nimekuita hapa. Ila kabla ya kuongea ile nataka kukuambia, nitangulize kwanza samahani. Bila samahani, wewe zungumza tu. Ibra, nampenda sana Jamali. Nimeshindwa kujizuia hisia zangu kwake. Kwao nimekuja kukuambia wewe. Uenda ukaenda kumwambia akakuelewa. Naomba unisaidie kwa hilo. Unajua kama ningekuwapo sikuheshimu, au kama huenda siku moja hivi uliwahi kunivunjia heshima, basi leo ningekutukana sana. Maana kazi ulionipa kwenda kumwambia mwanaume mwenzangu kwamba eti wewe unampenda ni kazi ngumu sana. Lakini kwa sababu nakuheshimu, hujawahi kunivunjia heshima na kujua vizuri Ashura. Tena nakujua vizuri. Sijawahi kukuona kwamba una matatizo yoyote katika hichi kijiji. Kwa hiyo nashindwa kukutukana. Kwanza cha kufanya wewe kwanza ungeenda kumwambia wewe mwenyewe Jamali. Mwambie Jamali alafu tuone na kwa. Ibra, Jamali nimeongea naye sana. Sana. Lakini kila nikimwambia hanielewi. Kila ninapojaribu kuongea naye hanielewi. Kwa nikaona sina simu nyingine kwenda kukimbilia. Ni kwako wewe, kwa sababu wewe na yeye ni marafiki mlioshibana. Ni sawa, mimi nimekuelewa. Lakini huyu mtu wenyewe tunamzungumzia hapa sasa hivi hayupo. Hayupo? Jamali ameondoka toka jana. Ameniaga mimi, ameondoka, ameenda mjini kidogo, kuna kibarua amekipata kule mjini, kwa ameenda kukifanya. Lakini kwa sababu yeye ndo yeye ni mzaa hapa, lakini kwa sababu yeye ni mzaa hapa, naamini atarudi. Akirudi nitakaa naye, nitazungumza naye, na kwa sababu ananiheshimu sana, naamini atanielewa. Japokuwa siwezi kumlazimisha upendo. Kama na yeye atakuwa na upendo kwako, basi utapata jibu zuri. Natamani aje kwa baba watoto wangu. Na napenda kabisa aje kwa mume wangu halali, kwa sababu ni mwanaume wa ndoto zangu. Sawa. Na mimi pia nashukuru kwa kunielewa. Za utokako? Ah, salama tu. Naona ndo unaingia. Mambo. Poa, mambo. Ah, sana, safi. Jamani, maana ndugu yako kila siku anasema mtoto sio ana matatizo gani. Hupatikani kwenye simu, na mdomo mwingine ukipatikana hupokei simu.
Shemeji yangu, nisikufiche, unajua kule tulikuwa kuna wakati tunabanwa sana na tulipewa sharti moja kwamba ukifika muda wa kazi hauruhusiwi kushika simu kwa sababu utachanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Vipi lakini naona shemeji yangu sasa hivi umenoga, umenawili. Unajua tena mambo ya kaka yako haya. Wacha wewe. Basi poa. Sababu yupo nyumbani anaenda kumwambia kama nimekuona. Yupo. Yupo. Ukifika unamwambia. Nitamwambia. Haya shemu. Haya poa. Haya. Haya.